Watainiwa nane wanaingizwa kwenye chumba cha mtihani, lengo ni kupass ili kupata kazi kwenye hiyo kampuni. Kisha wanapewa maelekezo na msimamizi kwamba kwenye hichi chumba cha mtihani hakuna sheria bali sheria zetu tu, yani sheria za kampuni. Anawaambia kuna swali moja mbele yao na jibu moja tu ndo linalohitajika. Pia ukijaribu kuongea na msimamizi au mlinzi basi utatolewa kwenye chumba cha mtihani. Ukichafua karatasi yako kukupenda au bahati mbaya pia utatolewa kwenye chumba cha mtihani. Na ukichagua kutoka kwenye hiki chumba kwa sababu yoyote ile basi utakuwa umejipa tiketi ya mwenyewe kuondoka. Baada kusema hayo akawauliza washikaji kama wana swali lolote, lakini washikaji wakawa kimya kumaanisha hakuna swali. Basi mwamba akawatakia kila laheri na akaibonyeza saa ianze kuhesabu, alafu yeye akaondoka, atakuwa na wasimamia kupitia kamera. Washikaji wakageuza karatasi ili waanze sasa mtihani, lakini wanakuta karatasi ni nyeupe. Sintofahamu ikaanza. Sasa kuna mwanadada mmoja, yeye akaamua ajiongeze bana, akaanza zake kuandika pale. Akawa anaandika kwamba akichaguliwa atakuwa mfanyakazi bora na nini, akawa anaandika CV tena. Kamera ikamuona anachokiandika bana, ghafla na mlinzi naye akaja akamshika bega akamtoa, maana kavunja ile sheria ya kuchafua karatasi, hawatakiwi kuchafua karatasi zao. Sasa kuna mwana mmoja akachekecha ubongo, kisha akamshtua jirani yake na akamwambia kwamba wenyewe kwa wenyewe wanaruhusiwa kuwasiliana, maana msimamizi aliwazuia kuwasiliana na yeye au mlinzi. Ndipo washikaji wakaanza kuwasiliana na kuulizana swali ni lipi, wakaanza na kupeana majina, maana walikuwa hawajuani na walikuwa hawataki kutumia majina yao halisi. Kwa hiyo kukawa na black, dark, white, brown, blonde, brunette na diff. Baada hapo wakaulizana kitu gani kingine hawajazuiliwa kufanya, wakagundua ni kusimama. Hivyo white akasimama na mlinzi akumfanya kitu. Brunette akaja na wazo akasema kwamba vipi kama swali limeandikwa kwa wino ambao hauonekani. Akabeba karatasi yake akaenda kwenye taa, lakini hamna kitu alichokiona. Na wengine wote wakajaribu kufanya kama alichokifanya Brunette, lakini hamna kitu alichokiona. Likaja wazo jingine kwamba wavunje taa ili ziwake taa za emergency, labda karatasi zitaonesha kitu kwenye taa za emergency. Hivyo wakaanza kuvunja taa moja baada nyingine, taa moja baada nyingine, mpaka walipofika kwa diff. Kweli bana, taa za emergency zikawaka, lakini karatasi bado hazionyeshi kitu mzee. White akachukua karatasi ya yule dada ambaye alitimuliwa kisha akaikojolea labda itaonesha swali, lakini bado ni mtiti. Huku muda nao natembea tu, mara ghafla diff anaanza kulia huku akiangalia karatasi yake. Wanamsogelea na kumuuliza mwamba labda kuna kitu anaona, lakini jamaa anaongea French hivyo anashindwa kuelewana. Brown anaanza kuidoubt kampuni ambayo anaiombea kazi. Anahisi kwamba wanachezewa mchezo na hawa jamaa, lakini Dark anampinga kwa kumwambia kwamba yeye hii kampuni anaijua vizuri. Ni kampuni moja kubwa tu, ilishawahi kufanya ugunduzi wa dawa ya kirusi ambacho kilitesa sana watu mpaka kuwaua, ila wao wakaja kama solution. Brunette anasogea kwa mlinzi kisha anaingia mfukoni kwake na anachukua lighter, alafu anarudi nayo kwa washikaji. Wanakubaliana waiwashe karibu na fire emergency ili atoke maji. Kwa mwanzoni mwanadada akashindwa kufikia pale juu, hivyo White akamletea karatasi akashalikunja. Bidada naye hata kuangalia kalichoma kisha kalisogeza pale juu, maji akamwagika. Black akakinga karatasi yake, labda utapata kitu, lakini pia hamna kilichoonekana kwenye hizo karatasi. Brunette ndo akili namrudia, anaulizia karatasi yake iko wapi, maana mezani kwake pale ilikuwa haipo. Akaifungua ile karatasi aloichoma akagundua ilikuwa ni karatasi yake, na hapo hapo mlinzi akaja kumchukua kisha akamtoa nje. White kamchoma mwenzake kwa makusudi kabisa. Muda nao nazidi kutembea, zimebaki dakika 35 tu, Diff anaanza kulia tena. White akamsogelea kisha akamforce Diff aharibu karatasi lake. Diff naye akalichana karatasi kisha akalitafuna. Afande akamtoa, lakini wakati anamtoa Diff aliangusha miwani chini. Sasa wakawa wamebaki watu watano tu. Kitendo ambacho White amefanya kilimkera sana Black, hivyo mwamba akamzimisha ngumi moja nzito sana mpaka mwamba akazima. Kisha wakamfunga kwenye kiti ili akiamka asiwasumbue. Wanakubaliana washirikiane kumtoa huyu jamaa humu ndani, hivyo wanamshikisha penseli ili achafue karatasi yake, lakini mwana anaishia kuidondosha tu penseli chini. Muda nao umebaki dakika 29 tu, mwana anazinduka, anaanza kulilia kufunguliwa ili anywe dawa zake, maana na yeye aliasilika na vile virusi vya mlipuko. Washikaji wanamwambia kwamba awaambie ukweli kwanza ndipo atampa dawa. Mwamba akazima tena. Wakati jamaa kazima, Brown anamuhisi Dark kuwa atakuwa anajua ukweli kuhusu mtihani, hivyo funga kwenye kiti kisha akaanza kumuhoji. Bidada hana anachozungumza. Brown anachukua karatasi kisha anamkata nayo kwenye paja. Mwanadada akalia sana, mwisho akamwamini kuwa hajui chochote. White akaanza kuchezesha mikono na mwili mzima, ndipo akamwamini jamaa kweli anaumwa. Wakaanza kutafuta vidonge vya mwamba, havionekani, hivyo akaanza kusachiana, lakini wapi. Dark akamuhisi Brown, akaenda kwenye meza yake akakikuta kile kidonge amekificha. Alivyoenda kumpa White, Brown akamzuia kisha akakipiga kofi hicho kidonge, kikadumbukia kwenye mtaro wa maji. Hali ya mwamba
kwamba ikazidi kuwa mbaya, Dak akaigeukia kamera na akaanza kuwalalamikia wasimamizi. Afande akamtoa maana amevunja ile sheria ya kuongea na msimamizi. Sasa Blonde akatumia kibanio chake cha nywele akaichomoa ile dawa chini, kisha akaenda kumpa Mwana. Mwana naye ndo kukurupuka kisha akakaa poa. Wakaangalia muda zimebaki dakika 10 tu, wakamfungua White. Hakuchelewa akaanza makeke yake tena. Kisha akawaambia kwamba kwenye mtihani hakuna swali, ila hili ni game, atakayebaki wa mwisho huko ndani ndo atakuwa mshindi. Mlinzi ana bastola, White akataka kuifata, Black akamzuia, kisha yeye ndo akaichukua na akamnyoshea White. Lakini alivyojaribu kushuti ikawa haitoi risasi kwa sababu ni bastola ya fingerprint, yani mpaka mmiliki mwenyewe ndio anaweza kushuti na ikatoa risasi. Hivyo akaanza kubarangana pale, mwisho bastola ikaangukia kwa White. White akaenda kumshikisha mlinzi maana yeye ndo mmiliki, kisha akawafosi Wana watoke nje wamwache yeye peke yake. Akaanza Brown akatoka, akafuatia Black akagoma. Blonde akasema yeye ataanza kutoka. Wakati Blonde anatoka akamwambia Black akae tayari. Alipofika mlangoni, Blonde akaziamuru taa zizime. Hapo hapo Black akataka amvamie White lakini akapigwa risasi ya moyo. Baada ya Black kwenda chini, White akagundua kuwa na Blonde pia bado yupo ndani, cause hakutoka mwili mzima, aliacha mguu. Na hapo hapo saa inapiga kelele kwamba muda umeisha. Jamaa anaenda kwenye kamera kisha anaanza kuwalalamikia kwamba yeye ndo mshindi. Mara mlinzi anamshika bega na kumuonesha muda, kumbe bado sekunde 20 kabisa. Na yeye akaangalia kwenye saa yake, bado sekunde 20 pia ndio muda uishe kabisa. Sasa tusichanganyikiwe, ilikuwa hivi: wakati washikaji wanakomana kuchomachoma makaratasi pale ili maji yamwagike, Diff alienda pale mbele alafu akaupeleka muda mbele sekunde 30. White akili inamjia kichwani kwamba ameongea na msimamizi katikati ya muda wa mtihani, hivyo akawa hana chake mule ndani. Akabaki Blonde maana yeye akutoa mguu ndani pale. Chini akaona miwani ya Diff akaichukua, kisha akachukua na kipande cha chupa akaenda kukagua vizuri karatasi. Akagundua kuna maneno yameandikwa question 1. Ndio ikamjia akilini kwamba Diff alijaribu kuambia lakini hawakumuelewa. Kumbe jamaa aliona maandishi bana. Alafu hapo hapo Diff anaingia, bidada anampelekea miwani yake, anampa na karatasi. Diff anaisoma, alafu bidada anampa majibu kwamba no. Hilo ndo jibu linalohitajika. Yaani pale mwanzoni msimamizi alivyouliza any question, walitakiwa kujibu no. Sasa huyu Diff yeye ndio bosi wa hii kampuni, alikuja humu ndani kuwasoma tabia ya Tuana. Mwanadada anaambiwa kwamba yeye ndo mshindi, hivyo atapata kazi. Lakini mwanadada anasita na kusema kwamba hawezi kufanya kazi kwenye kampuni inayoua watu. Msimamizi anamjibu kwamba Black hajafa ila amesinzia tu, maana ilompiga sio risasi bali ni dawa. Dawa hiyo inaua virusi na pia inaufanya mwili wako uwe strong zaidi. Kweli bana, Black akaamka, kisha bidada akaamini na akakubali kufanya nao kazi hawa jamaa. Na hapo ndio inakuwa mwisho wa mzigo unaitwa Exam wa mwaka 2009.